ya kenyeno yetu mutaina guoya mwino shamba mutaina wasiwasi tore mwathomithirwe ne mau mau niko gate guo bai niko gate guo na ningenda kumwira tha ino thirikari ire ikuo waziri mimi nakumbuka last year mukiwa kule Kasarani hiyo wakati mulikuwa na wasiwasi sana kwa sababu namba inatokea inasema hii barabara ndio mnafaa kwenda. Lakini kuna mtu anakuja kuambia muende hii barabara ingine. Lakini namba ndio ilishinda na ndio maana nawaambia hii serikali ni yenyu katikati. Na hata mimi huku chini mlinitolea namba. Mimi nilienda hapa Nembure kanisa. Nikatoa viatu na socks. Kanisa nikaingia hapo. Nikaimba for 2 hours nilikuwa nimesweat kama deputy governor leo vile amesweat. Ikimalizika zote tukaanguka chini namba ikatoka mgonji atashinda kwa kishindo. Na ni ukweli kwa sababu nilishinda kwa 90% ya kura ambazo ziliwekwa huku Manyata constituency. Mimi nataka kusema asanti sana kanisa ya Wakorino kwa sababu mlisimama na mimi na mkasimama na serikali yetu ya Dr. William Samoei Ruto. Matunda yote yenye itakuwa inagawa hii Kenya, the Wakorino Church lazima ipate share yake na ipate kwa haki. Na nienda kumwira mwina njamba siya kumutetera. Mugonji ayo mwawashio. Karemba evare mbungi ayo wenga. Lakini niene mugorino ataina kiremba. Kongo toka nyitanira waziri pale ni mugorino kwa cabinet. Ni vile yana kiremba lakini ni mugorino kwa cabinet. Sini sawa sawa. Kongo nienda mkoro mwe sawa sawa. Na one of the things ile nataka kuambia nikimalizia kwa sababu ya wakati. Hii upande wetu ya Mount Kenya tuko na challenge moja waziri. Tuko na shida ya kwamba watu hawazai. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Na mimi nashukuru nimesoma doctrine yenu. Nikapata mmesema contraceptives amuhitaji katika hii kanisa yenu ya Wakorino. Semeni amen. Semeni amen. Mimi nataka kuomba serikali na waziri uko hapa. Mimi naona pale Nairobi distribution ya contraceptives ikikuja hii upande kwanza inanyongwa kwa sababu tunahitaji population yetu iendelee ku grow, tuweze kuwa na future generation, tukue na watu ambao wataendeleza kazi yetu tukimalizia. Mrauga atavua Korino ni kuukate kuwa hii. Ni kuukate kuwa. Kwa sababu hii maneno yote tunafanya huku. Na mimi nataka kuomba vijana wetu. Musikae nje ya kanisa, muende ulevi, musahau hata kupata familia. Kanisa ya Wakorino mmesimama na mmesema nyinyi mnataka familia zisimame. Kogo mudhi na mbere yoguo na mudhi na mbere kunyitirira makeria thirikari yetu. Nimeona mheshimiwa Ruku ako na Mukorino kwa ofisi. Nikaona mheshimiwa Karemba of course yeye ni Mukorino na ako kwa ofisi. Hata mimi nataka kusema sasa maneno yenye inakuja hapa mbele consideration number 1 itakuwa Mukorino kwa ofisi yangu. Ili mkipigapiga ofisi pale mnapata Mukorino mwenzenu, mnasikia amina amina. Niko kate kuo. Sasa wale wageni wote wako huku mimi nataka kuambia karibuni. Na huku kunaitwa Manyata constituency. Mimi ndio mbunge ambaye amechaguliwa huku. Majina yangu Gitonga Mukonji, kijana wa form ni kujituma. Sawa sawa. Na nimesikia mko na mipango ya next year. Hiyo najua lazima tuongee na Karemba tujue vile tutapanga. Ile mipango nimesikia iko karibu sana ni hii nimesikia ya December. Nimesikia kuna mipango ya December kule Chicago. Mheshimiwa Ruku atakuwa wa host. Kwa hivyo mimi kwa hiyo mipango
mimi napeana 20,000 ya hii maneno ya pale Chicago. Na nimechagua mheshimiwa Karemba kama mwenye ataokota hiyo pesa ya December kama sekretari wetu. Sawa sawa. Sasa wale watu wote watarudi manyumbani, wenye wanaenda uasinigishu na kuru kila mahali, mseme mmepata Embu iko imara, iko na vijana barubaru, na mkapata hekima mingi na baraka, na muafikishie salamu ya form ni kujituma Gitonga Mukunji, mbunge wa Manyata constituency. Sasa najua mimi ndio nilikuwa nafaa kuendesha hii program kwa sababu iko kwangu, lakini kuna heshima kubwa sana tunakuaga nayo na mheshimiwa Karemba kwa sababu ya hiyo kiremba yake. Sasa nataka mheshimiwa Karemba akuje aendeleze program. Karibu sana mheshimiwa Karemba. Karibu. Bigeni makofi ya kikaribia. Mundu muradhime. Mundu muradhime, muradhime. Alleluia. Amen. Karibu Karemba. Thank you mheshimiwa. One ine wendo tari atia. Asifiwe Muriaro Gethia yugo ni undu wa Mwathani. Haleluya. Waziri wetu Moses Kuria, naibu wa gavana wetu bwana Kinyua Mugo, mheshimiwa Kinyua Mugo, mheshimiwa senator wetu, mheshimiwa Roko na mheshimiwa Mukunji Gitonga ambaye ni mbunge wetu hapa Manyata, na viongozi wetu wa kanisa, maaskofu ambao mko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mushangi Karemba na mimi ni mbunge wa huko constituency ya Runyenjes. Na nene raso kiri kaingado ni undu wanafasi eno atuva nikenda tukuro tui huku. Mwana ni ya rogoswa. Liwa kulinu vare atu watu ili atene vandu vauni tumite volume. Mwana ni ya rogoswa. Nituo sete njirai ya kudhie kunduku inge kwega kukira kulea tumite kate guo. Mwathani arogoswa. Na riu turaugiria na tugacemanagia university. Kaate guo. Tugacemanagia university. Tutigocoka gucemanagia kundu wa uguo wa uguo. Mwathani arogoswa. Tondu maundu metu ni mathiete magikaga atia. Mwamakivucaga kaate guo. Riu na tiondu wa interest ya time ningienda mutumia wakwa oke. Pamona jeshi yakwa. Nikienda mamukethi alafu riu tukina dina mbere na program kanate guo ini ukaya va aya
na hende shionde na shioni kwa undo ire wake bwanaesu asifiwe beta kwa mbanda wa mushangi na nime netega hii na I thank God ni undo wa mudhi bwana wabariki sana asanti mwega mwega renge beta kwa hira mkariyoki na nimevono ku mwega mwega renge beta kwa esta wake na nimevono ku. Praise God. Praise God again. My name is Bida Nkema and anime okoka. Kuna kana kenge kati na kuugwo. Gusi daga kanyititwe. Anene gwa mheshimi wa manyata gwa ati adu matira agya twana. Negwa na mata mononeke. Nanera waziri bauni adute muvango ri usi wa andu kurega gukorwa mata kugya andu wi. Ngendie wa muverega wa andu acio matarage andu. Ndu kana gaka nika kwenda kuina rwembo kaina kivungo kimotegwa. Gatongoria engi maina kivungo kimwe makine karanti. Watumishi wake Bwana wangapi waliopo wanakula na kusaza chakula chake baba na mimi natapika haba na shina shiriki na nguruwe chaku chakula kisichova yani pasa kurudi nitarudi na kusema baba baba yangu nisamehe nimekosa kwake Mungu na mbele yako baba. Aya, for the interest of time, on the moment gini maka yekeka, mude nyosi yu ingi. Teguo? Aya. Thank you very much. Nye nirenda kwa stanya katai kanene, nonjo kiengado, kwe waziri, ni undu wakwe tikiragoka, utujo indine waki kwa manokia mwakoyu, ya kurino. Waziri, nituona we mundu tuendete muno, na gotwe kete mutugo waku wakoka kutuona kagoku, na kuka kuserera kulino kana teguo mundu ende tiandu nugenda kuria marika teguo mundu ende tiandu nugenda kumake kumake via kana teguo riu twina ngatho nyinge muno kwiwa waziri ni undu wa gwitikira guka gutujoin muthenya wa umunthi twina ngatho nyinge muno kwi thirikari ya county ya Embu itongoretwe ni High Excellency Governor Cecily Mutito Mbaride ni undu wa support iria ratuvere thiini wa mivango ya kigomano kia mwakoi mwadha ni ya rogoswa nye niku kinyanaki nyau mundi kirako kuma fururi wa kurasa fururi witagwa wa Switzerland city itagwa ya Geneva na niku governor nwa mandikire message akimbira tuina budget ya ngiri magana kenda idhiete million na akimbira mbesa isio mwashimiwa ningu wenda kumenyidhia mbesa isio ni tuwasiona na mbukieta nombori na dhimu ambira tutikarege kuteithia ulea uratutethirie kugia mbesa iriku na mbesa isio toega kumuira tulaverwe ni waziri etagwa Professor Kithure Kindiki ni warata asio mulegwa makigu wetua a governor wetu ni Professor Kithure Kindiki kanate guo na tutengiravo tiriku kinyagwe Professor aga korwa nake governor wetu ndona thina wetu na nda awelewa kate guo leo ni turacokia ngatho na your excellency kinywa deputy uthiwire governor wetu twina ngatho ni undu wa gututhikireria atungatiria ni mwandumire kwi governor ngimwira mukimbira thienjari appointment na agitikira gwikara nthi namwe na tukina banga logistics ino sionde mwathani arogoswa Bwana Yesu asifiwe. Leo ni nake na nondo ni naona leo wananito thiete na njira mbega. Mutegwa mheshimiwa Mukunji auga. Auga thini wa ofisi yake ni kugea mukurino. Ya? Yeah? Ngati ya mwira maundu meto mathiete makivusaga. Yeni, ofisi yako kwe na mukurino wikuo. Ofisi ya roko kwe na mukurino wenge.
Nare ofisi ya mukonji, riu ni kuwagia ndui. Kaate guo. Riu ana uguo ni anaya senator. Ah, thank you. Anaya senator. Ni naririkana ana senator ni wandikita mukuri anaya ta kwa Mike. Eta kwa Mike ni na mumenye ni wakuma mufu. Mwathani arogoswa. Riu ofisi nayo ya governor ni ni mbise wanayo. Wa riu ni tugukwigwa tugitangacirwa kaate guo. Na na waziri mbuga haya hapa. No mwende kugia kulino gwake. Wa mundu ungi anda kugia kulino gwake njare guru. Ni turakena ni ndu athirikari ya William Ruto ni tondu thini wa andu aya marandikagwa AKRI uria runyenje ni kuragire mukulino kuino kiura mandikire message ambira no agia invitation ya kuthie training nikenda athia karutage wira na KRI. Eta kwa Samson Joe Wakirumoi. Ni sawa sawa. Sio ni mundu wa kuma kuri gukanja. Na no twende tuthi na mbere ugu ngai age tutethagia. Ni kenda na yo thirikari wanewe korwe ina andu wetu kuo. No riu ni ngwenda kuga u ni ta mutongoria wenyu. Na ni mwese mwene mu mwarutire namba. Mukiwa Karemba ni akuthie mbu. Kaate guo. Eni mwene mu mwarutire urathi. Mwauga Karemba ni akuthie mbunge. Na mwa uga kurotuweka guo na ukena tuweka guo. Nengu mwe voya, mwe tekirei undo mwe. Na sio siya na sieto, ili ya siye masukurule. Isio na sio tuwekirele uvoro wa kidhomo kiao mono. Mwadha ni ya rogoswa. Kane mwe rei wana nafasi, yo mwe guwa ya guetua, ni mwashimiwa mkonji. Tethi na mundu utadhomete. Neoma, eo nafasi, nethi na mundu weke ite atea. Umundu dhomete. Nina kena neguwa kwe na mwere tuwae number one. Na nina adhiente skuru ya ndagaia. Na angema teidhi ya ere tuwa sio madho magira kuna iremba. Na nuko kwa mwere tuwa sio. Aragire number. Na nienda kukwera mwere tuwa yu. Nundu wali ya kidhungu kiega. Kidhungu kia kuteke kuama. Nitu teda nye na mumbunge. Wambere north. Mweshimiwa. Ruko tutigire mwano sio nwekatea. Nwa adhoma. Na nwa kinjira kiroto kiake. Gado siyenge ni nasio kwe thirikari ya Kenya. Tondo ni rete kiria siyana siyete luku dhoma na iremba. Deine wa maskuru metu. Nitu wagie kaka mono waziri. Ya? Navau kapere. Siyana siyeto siya dhoma ikedhie sukuru mbega. Ikedhie igeso kidua. Deinate olea siyona wana guo. Ni deina wago koro siyo veta ndoe. Iremba. Siyana leuno wega dangase mbuge. Niturona maundu mega magekika. Na tuweka mumbunge. Wanaskuru ya kieni. Nete kereta kukoro wasia na siya iremba igekatea. Na nuwa wega ni muta angasire. Mwere tuu mwa ulea wandongava. Omonde. Aradho magira kieni. Na kiremba yake. Na leu. Ai university. Goko karatina. Na ne mwese aradho merandwe. Medicine. Adieta gotuwe kandagita. Na yava weishi. Kananu eno kire. Ugore u. Siya na siya toidi na mbere na kudoma. Na angaiya mbere. Na nito kutigirira, nito wa isapoti, maondo monde makoro kwa maisa, maisawa. Kaate guo, mwadha niya rogoswa. Liuna tondo, nina ugandire na guo sakanya kanene. Nina ngadhu, inyakuwe mugadhe, His Excellency, William Samoei Ruto. Alia muro lagia mutadao, ni muro niteturae na kefururi wa Geneva. Haiku mudenya wa mweri ekumi na idhano. Na auka, waziri tondo, ni mugakoro mwe na kede inuwa cabinet. Kiumi yake kigokete jumaine kana aramisi tondo niyo mithenya yenyu ya cabinet ukathie umusokerie ngatho ni tondo kure uko bururi wa Geneva ni arateithirie mukuri noyo muno mwathani arogoswa toega kumwira bururi wa Geneva no athongo na leo riri araragiria athongo ni uramerire uyo tuwe nake ni mumbunge wa kuria Kenya na nike chairman wa kamete ya labor. Na anake na uga mkori noyo ni akeza nie. Mwadha ni ya rogoswa. Lewa lea nireli uangethi ya malesi. Lea ndese kwa lia kithongu. Nani na kithogo tataruru ni ro. Mwadha ni ya rogoswa. Ginyare turae na oma maka. Mame nyaka lembate nye nje. Kaate guo. Ni mwondo dhomete na akarekia nginya university. Kaate guo. Lewa mwadhi dhino wa kabinetu waziri. Uthiyo sokerie. Mugadhen kado. Na omwere, niturake na niulea, arateithia
akurino. Nono watu wende dhinu wadhirikari yake, igie akurino enge makiria. Bwana Yesu asifiwe. Na nanginya kaunduka unako veverelava uugo waziri, nitondo kabindarekaka kadhirikari nevende ando maratonya enge makiumaga. Tutire ndando wale mai dhinu wadhirikari, maya akurino. Marutu tondo tuya nini, asio maikomaga akurutua. Tunge tigwa tutai kindu, kate guo. Na ni mse undosio inaguo, na ni ugo shugulikira na nugo koro wagwe mwega. Mwadha ni arogoswa. Leo na tondo ni narangia. Nienda rumbe andoenge nafasi, nikenda mavote kuaria. No tuwa wega waziri amenye ni kurathe. Ya? Yeah? Erwe kanda kerwe. Amenye kanda kamenye. Angate wega amenye ni kurathe. Ate karembana ya gatuwe karaisi wake. Wa mugwanja. Ate wandoi. Wandoi. Wa mugwa. Gutire kwa gur, gutire kura gura ni ruga wakata anda tonu. No wa mugwanja neweze ke. Neweze ke ne. Nanie diye na dena na wakata anu na ana wakata anda. Mbikari teguwa mbetere rete nginyamu denya wako weki atea. Oki nye ni kenda nduwe keraisi wandoi. Wa Kenya kate guo. Nanga ino kinya nageria ilo. Iroto kanate guo. Nunga iwa amuradhime. Abatu inatongolia enge. Alea magututethia. Nani nake nani mweshimiwa. Mukonji. Tondo nake mukonji. No watu tigira kiendukia. Tuina function ya December. Ya county. Kule ugo mbere north. Na mweshimiwa mukonji. Nake na watu tigira giri mirongo ere. Na ambira nea kunde terasio va. Mutie guwa. Teguwa. Eni. Na anaruko. Liunike nienda kudoki yava. Nombere ya ruko.